So wakati mimi navaa hivi kinyumbani, ninafurahia, inanikumbusha wakati wa mababu zetu na wazazi wetu. Na ainizui chochote. Hila pia linanifunza mimi wakati Tobonglore tamasha zikianza, kuna tamaduni zingine mingi mingi ambayo sijawahi fika kwa hizo inchi nizione, nitajifunza kutoka hapo. Kwa wakati wowote ule, mashini hii ya uchimbaji na kutekeleza miradi ya uhandisi kama vile ujenzi wa barabara ikionekana, sio jambo la kawaida kuwaona wanawake wakiwa madereva kwa njia yoyote ile. Hata hivyo, maandalizi ya tamasha ya utalii na kitamaduni mwaka huu wa 2021 hapa Turkana almaarufu Tobonglore imetoa fursa kwa Bi Halima Edaan kuonyesha uwezo wa wanawake kushiriki katika sekta hiyo muhimu. Ile furaha ninayo ndani moyoni kama ndoto yangu, moja wapo za ndoto zangu zimetimia, kwamba nimeonekana kama mwanamke shupavu. Na tangu mwanzo wakati nilienda kosi ya plant operator na vile nilichukuliwa nikaajiriwa, nilifurahi sana kwamba nimekumbukwa. Huku akijivunia kupata fursa ya kutekeleza kazi hii muhimu itakayowezesha wageni wa kimataifa kushiriki sherehe za Tobonglore kwa muda wa siku tatu tokea tarehe 9 hadi 11 mwezi huu wa Disemba. Saizi tunaongea na mambo ya infrastructure na barabara na mambo ya maji kuleta kwa katika area hii. Na ndipo sasa unaona mrembo huyo akaa karibu na mimi, yeye ni plant operator. Dereva huyo mahiri anatuonyesha weledi wake kazini pamoja na kutueleza jinsi alivyojipata kwenye sekta hii inayodhaniwa kuwa ngome ya wanaume. Kazi hii ilinifutia kulingana na changamoto ya familia na mambo mengi, ilinifanya mimi nifuate kiundani nijue nitafanya nini, kwa sababu hatuna mashamba ya kulima, hatuna shughuli, bali na elimu yangu nifanye nini. Wakati devolution ilikuja, mimi nikaenda nikasomea kwanza driving. Baada ya driving nikaja nikafanya kazi ya mataxi town. Kutoka taxi nikaona sasa kulingana na competition ya madrivers, na kwa sababu mimi ni mwanamke, wanaume wananifanyia utani, wacha nifanye kazi ingine, niende nisome shule kosi ingine ambayo itanisaidia. Nilipoenda nikaisomea, nikaja kama attachment, nilipokelewa kwa kampuni ya Frontier Engineering Company, nikafanya attachment kwa muda. Baadaye serikali ya county ikaja ikanichukua na nikaajiriwa kwa Ministry of Roads, Infrastructure na hiyo transport. Mweledi huyu wa mashini hizi za barabara alimiminiwa sifa kochokocho na wenzake kama mwanamke mchapakazi, licha ya kuzingatia maadili za kitamaduni za Kiturkana kama inavyoenziwa na tamasha za Tobonglore. Mimi kwanza ningependa sana wanawake wenzangu waamke. Waamke wafanye kazi. Wasiseme ni ngumu, hakuna kitu kigumu duniani. Hila ni kutia bidii na kujitahidi na kupenda kazi yako. Ukipenda kazi yako hata kama ni ya kujitolea utapata umefika mbali. Kuna kazi mingi kama wanawake kufanya kazi ya kuendesha hiyo mashine za simamoto. Turukana tuko na changamoto. Kuna kazi mingi kama ya forklift. Turukana tuko na changamoto. Kuna kazi kama hii ya plant operator, sasa tuko wawili. Mimi mwenyewe ningependa nisibaki hapa. Kwa zile miaka nimefanya kazi ya barabara ni miaka mingi sana tangu serikali ya county ianze. Ningependa sana kama ningeenda nisomee course ya instructor.